Squeeze at a simu yangu kushika inakuanga tu bala kabisa kabisa. Hata kusima sasa amenizimia tu kabisa simu yangu kabisa. Cha atanipata hapa. Watu wengine tu heri hata ningeolewa tu na yule maskini kabisa, lakini nikuwe tu na furaha. Huyo mtu si akae kwa nyumba, kutoka anatoka tu usiku anarudi tu usiku. Just fungui. Kaya tu mko kwenye jari. Uyu mwanamke kichwa. Chani mifungulie lakini asizoe. Uwe usiniangukie leta yapa. Ini majangi. Yani mina dhani umekuja na unga tena umekuja na pombe. Nini mana wewe? Kwanza rudi tu huko kwenye ulikuwa. Wapi? Huko tu kwenye ulikuwa. Wapi? Huko kwa mama pima, hebu rudi. Mama pima ni wewe? Hapana, mimi si mama pima. Umenunulia? Sijakununulia, lakini wewe bwana unakuja kama umelewa, badala ukuje na unga watoto wakule. Unaona vile nilokuweka kwa maisha mazuri? Maisha mazuri gani? Mtu mwenye hata ajui bibi ni boma ni nini, na bibi ni nini? Sasa kesho utapata na mwenye hii nyumba. Mwenye hii nyumba ni mimi. Hakuna. Tutaona kesho. Acha tuone kesho. Lakini ujue kwanza mimi ndio mwenye hii nyumba. Kwanza leta nikutoe hizi. Leta hizi. Hizi ni vitu gani? Leta. Si wewe ndio unajua umeokota wapi? Hata yani hata una viatu. Nakuja kama umeshika viatu, lakini pombe, leta hii kwanza ni mwage hii. Ina mwaga hapa. Utaenda kwenu, unga na mke mimi nitakupeleka kwenu wewe. Hata nilikuwa na ngoja. Utaenda kwenu. Nilikuwa na ngoja uniambie hivyo na tutaona nani ataenda. Wacha nikuletee nguo zako kwanza uende. Mimi mtu mwenye mlevi mimi. Acha. Hata Yesu alitengenezea watu pombe kwa sherehe, kwa harusi. Kwa harusi, lakini wewe ulikuwa harusi ama ulikuwa na huyo Yesu? Mimi nilikuwa nimeenda kutafutia wewe unga na watoto. Unga iko wapi yenye umetafuta? Hata watoto hawajakula. Wako tu wamelala hivyo. Na mpaka yule mtu yule nani Devi alifukuziwa school fees. School fees. Ajaenda shule siku tatu. Wewe unatoka asubuhi unarudi tu usiku. Je, kama mtoto ameenda shule ama ajaenda? Tupeleke shule ya serikali. Hapana, siwezi mpeleka ya serikali. Rais alisema masomo ni ya bure. Hapana, mimi simpeleki hiyo. Wewe ndio utaacha pombe ama utoke uende. Ning'ang'ane na watoto wangu. Nitashtaki hiyo shule. Utashtaki shule gani na wewe ndio utaki kulipa karo? Hii pesa wanapea kila siku na hii. Hii 50. Yaani 50 ndio ulitoka tu asubuhi na mapema tena umerudi saa ina 50. Wewe mwanamke kutoka siku hii kuna kwa taki chukua na utoke hapa uende. Kuna wengine hata wanatamani hata shilingi moja wewe unakupea noti unakataa. Noti ya 50. Sieri hata nikose kupewa pesa. Nitarudi huko tena. Rudi toka kwanza saa hii. Nitarudi huko tena. Toka tu saa hii. Na utanitamani. Mimi siwezi tamani mlevi. Mwanamke utakuja kunitafuta. Mimi siwezi kutafuta mimi. Kwenda tu huko kwenye umetoka tu saa hii. Chukua nguo zako uende. Acha nikuletee tu mizigo yako na nguo zako uende tu uende. Wenda gawa. Ya nitachoma.
Wewe ni goje.